Nilishawahi kuwa naye, nikaachana naye, nikaja nikajuta baadaye. Wapenda nao wakitengana, usishangae eh. Nangoja kuchumbie na kadi anipatie harusi nudhurie. Kuna siku moja huko na huko, kuna huko naangalia TV bana, anaonekana kama sister dwarf na confidence. Nani yule bana, namjua yule. Ha, kumbe Lulu Diva anafanyaga hizi vitu pia. I'm sorry, I'm late to know it. Nimechelewa kujua kama unafanya bongo movie pia na unapatia sana full confidence. Yeah, yeah. Nimesha kufanyaga movie moja ni kabla. Ni movie moja tu? Yeah. Basi nilibatika kuiona ndo hiyo hiyo. Nilikuwa saloon fulani. Hayo maujanjo umerithi kwa nani? Yako na vipaji vingi vingi. Actually movie, yani sikuwahi kujua kama mimi na kipaji cha kuweza kuigiza, lakini nilikuwa karibu sana na wakina choose kipindi kile, so that wao ndio walikuwa wameniambia kwa choose you, what you heard you choose Tuesday kiasi ndio huyo. Yeah, kwa hiyo ndio nilikuwa kwamba kwa maandamano au yule jomba achule sia. Kwa hiyo Lulu, mahusiano yako kwanza na Tuesday ilikuwaje? Hapana, hapana. Kipindi kile rafiki yangu alikuwa mshikaji wangu kwanza kabula. Okay. Kwa alikuwa ndio baba mtoto wake. So that then akawa ameniconvince, lakini ni sikuwahi. Kwenye mic tafadhali. Sikuwahi. Kwa nilipokuwa nimekuwa kuwa vile nimepata ile taji miss kipindi kile, Kitala akaja kaniomba kaniambia na movie yake, lakini anataka kunibadilisha. Mimi ni sister du, watu wanaona kabisa kwa mimi sister du, msichana mrembo mzuri class hivyo, lakini anataka nicheze Mswahili ili alete maana kwamba kitu ambacho mtu anaona kabisa cha tofauti. Kwa ndio hapo nikaja nikaona okay, kumbe naweza kufanya kitu, japokuwa alikuwa anaogopa, lakini then nifanya kitu kizuri. Alofanya makeup nani kwanza tumshara kabisa. Yaani yaani. Unanishawisha mimi nianze mambo ya makeup kidogo. Normal kabisa. Acha, mnanijaza kama hivi. Shout out basi kujue nani. Okay, huyu ni Rose Kayuga. Patikana Kinondoni pale. Yeah. Unafunga kwani? Hujafunga? Yeye nimefunga. Ah basi, ili swali nitajairisha sababu ya swaumu yako nitakuta siku huko. Uko kawaida. Yeah. Kuna swali moja hapa. Okay. Sema siwezi kuuliza sasa hivi umefunga. Niulize bwana lakini adamu atachagua lijibu au asilijibu. Kweli? Okay basi. Okay. Tunaenda sawa au vipi? Swali langu hili hapa la kitaalam, like science kidogo unajua. No research, no right to speak. Sao, you know what I'm saying? Sao. Okay. Unaambiwa wanawake ambao wana socialize yana au wanawake ambao wanajamiana angalau mara 4 kwa wiki au vipi bana, inafanya waonekane vijana miaka 7 nyuma au 12 kutokana na zile hormone ambazo zinapatikana katika ile situation ya jamii au vipi bana. Sasa pia inasaidia kutengeneza nywele na ngozi na kuwa soft. Sasa kuangalia Lulu Diva hivi yuko very soft na vitu kama vile, kwani wewe mara ngapi kwa wiki? Yaani unaweza kujamiana, yani ngozi na kwa soft kama hivyo yani. Yaani unarudi miaka 7 ama 12 nyuma kutokana na zile hormone ambazo zime inawezekana tu labda kwa sababu automatically labda ngozi yangu ndio iko hivi. Ama cha automatically. Kweli? Kweli amna. Kwani kwa wiki mara ngapi? Sio sema tu ame kwa wiki. Mara 18. Mimi nataka kaa hata miezi 6 au mwaka sijamiani. Kwa hiyo kama hapo hivyo na muda gani? Unajua mimi mtaalamu nikiangalia nyuma sikio najua. Wewe muda gani? Bwana, mimi sasa kwa nimefunga. Bwana. Ama. Hapo wapi? Upande gani wewe ndio mtamu? Which side of you? Unijibu kuna niangalia, unaniangalia, look me in my eyes. Yaani mimi. Look me in my eyes and give me the answer sababu nitahitaji proof. Mtamu sehemu gani? Yaani sio kiniangalia mimi ni mtamu. Chani kwamba sasa tunaacha ni hata sielewa. Kama ni kwa kuangalia kama nimeona hapo. Ana mimi nimeona kama ni kuangalia. Mtamu. Umesema? Hata kwa kuangalia mimi nimeona ni mtamu. Sasa kuna zaidi. Zaidi yake ni zaidi ipi sasa?
What's utamu, nyimbo utamu unazungumzia nini basi? Adhani baise swani. Yani unazungumzia ni ule utamu ambacho kila mtu akikifanya, yani nilichoongelea kwamba ni mtu wangu akifanya hivi utamu akifanya utamu akifanya utamu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe labda kama demo wako akikuona utamu, ukivaa, ukiwa kifua wazi, utamu. Yani nategemea. Tutaprove kama ni kweli Lulu Diva ni mtamu kiasi hichi au vibaya. Niwe muanga kwa ajili yenu, nijitolee jamani. Akasema nijitolee. Sawa, na waahidi nakusindikiza na wewe. Utasindikiza? Paka lini nilete jibu kabisa utamu wa Lulu Diva level gani? Lini tutaprove? Chango vipi? Chango. Acha nipa sana. Tunaprove lini utamu? Tutaangalia sasa. Tupange tu. Sawa. Kirombaya on air yani. Ndio tupange hapa sasa. Okay. Tamu okay. Lulu Diva. Lakini kama tena kama Adam anataka kuntengua saumu yangu. Mimi natengua kiuno saumu. Geita inakutakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan Karim. Marhaba. Kipande cha mtu. Sibele wewe. Thank you.